Steve, naomba acha kunipombaza akili yangu. Hapa mimi nipo kazini, sawa? Utaendelea kwa hivi kila siku. Chunga sija akakumaliza wewe kwanza. Ulivyokuwa unayabwabwaje ya maneno, huna hata wasiwasi mwenyewe. Kumbe hilo ndo linalokuchoma. Sio kunichoma tu peke yake, linaniunguza mpaka maini. Hivi ulimtaarifu Tesa? Kwamba ni lazima tuombe ruhusa ama Tesa jambo dogo kwake ni kubwa.